mambo? Poa sana. Leo umefurahia compared na last week? Yeah, niko so happy. Na leo, game ya leo imekuwa fiti. Na pia ref, pia lineman leo amekuwa fiti. Kwa sababu last, game ya last, lineman ndo alitu taska kufunga. Pia na bao ya offside, nikesabiwa kwa sababu hawakuwa na coordinate na ref. But leo, game ya leo, nimefurahia sana, hizo point ni important sana. Na to make a move at least. Love sack to tunataka kusikia ni huyu mzee anaitwa Arocho. Alikuwa anajigamba sana sana. Tunataka kumsikia sasa yeye yuko wapi. Lakini bado huko nyuma ya Arocho. Bado niko nyuma yake lakini niko sure. Eh? Bado nitampita. Hawezi maliza mbele yangu. Hawezi. Niko sure. Ah, I'm sure. Hiyo reason umempiga tu. This reason umempiga alafu hiyo goal tunaiomba ikuje kasama nayo. Gani game ya goal? A goal. Before game ya goal, tuongeleza penalties. Zilikuwa ni right decisions. Yetu ilikuwa right decision, but hii ya KCB, ametaka kutoa ile enmity, yenye waseme, wao ulipea na pena, lakini saa aliwapea kutoa hiyo enmity. So akawapea, kwa njia ingine isi mzuri. Hiyo ya KCB na ikuwa penalty. Niliona kulikuwa na ball ingine kwa pitch, na ikaitwa pena, na bado kulikuwa, mipira miwili ikuwa uwanjani. Zilikuwa game mbili, so hiyo ni blame ya ref, sababu ref, akuwa yeye vile alikuja akateteshwa ile time alipenda pena UFC. So akaanza ni kulalia kutafuta ile mbinu ya kutafuta urafiki na KCB asito mbaya akuwa amecheza game fair. Just why amefanya nini? Alikuwa na favor KCB. Hiyo ndio kitu mimi nimeona. Boss man.